Buffalo soldier. And I wanna sound American. Ni bwa tatu sume neno. I think inana anaweza panisi vitu zinunuliwe. Kuna ishu mingi kwa nyumba. First thing vyangu, bibi yangu ni msika. Ako na kamimba. Mambo kiduchu. Sijafanya maembe. Maembe utakaza ngapi? Tuende wewe. Tukulia. Cheki. Na kwani mbona zingine hapa zimeoza hivi? Ah wewe nakuchagulia. Beni ile tu. Cheza chini. Amu nikopeshe kwanza. Ati nikukopeshe na nione kazi viko sawa. Nikukopeshe na nimeanza business. Wewe. Ambazo zingine ni mbichi. Wewe mtoto ni mkora. Hizi vitu sio mbichi. Nimezitoa kwa soko saa hii. Na kwa ni hizi. Kwanza hii. Hiyo kitu sio mbichi. Kani hiki tu nimeiva. Kuna umezi. Chekwenda kwanza kuje na do. Nino akutu wakora sana. Na hame kutume kwanza upio kuje maembe. Na zina mejukuzia. Uko na do ngapi? Ado si nitunongea jioni. Mado jioni. We. Mkukopisha ngapi? Aisi ya msida. Utarudisha? Nyo atoto mejua sije. Nono ni maza business. Nisi ya lukunye kama kasuru. Sawa? Ya msida. Good boy, eh? Usikwe mkora saa. Mbuka kulia mbichi sana. Yogi meiba, yenda. Mzuma, pina kushika hizi maembe. Wewe, unataka kula maembe ya mutaki? Hizi ni mbichi. Kwanza umekopeesha, ishia? Hizi ni mbichi. Utaki? Nijakula za zimeiba. Umetia niko kwa business? Kwanza unaimeoza. Mwani mingi hapa nye unauza? Imeoza. Hiki tu jaoza, hiki tu nilizo. Unaona hiyo? Ni ile kadote nyu. Niende ukulanga ninabaki na kwa black. Hakuna kinyoza hapo wewe. Unajua kimaa. Sikia. Hapo ni zoe imeoza. Hakuna kinyoza wewe. Hani mtu anakuvida mimi wakati nasikuja. Toka. Kuna tabia mbaya sana nini? Vizuri. Nataka business toke vizuri. Bwana naweka maswara hapo. Fuck. Na niende mema. Mmm, wewe. Unataka ngapi? Moja. Hey. Unaona sasa maneno ya Mungu inafanya business inaenda business. Business inaendelea mbele, eh? Neno ya Mungu tu. Hapa ndio wapi? Neno ya Mungu inafanya business inaendelea. Hii ni nyumba ya mtu. Wewe hii ni soko, hii si nyumba. Sasa wewe. Ni watu wa Kongo mkwangi na kile. Wewe ni mtu wa Uganda ama wewe ni mtu wa Kongo? Ni Muganda. Kwa nini wewe? Uganda. Hii kichwa kubwa na mwenyewe ni mfupi hivi. Lakini akili ya mnanga, akili. Hebu nikuulize wewe. Usiongee nikuulize. Utekaje biashara ndani ya nyumba? Ndani ya nyumba. Si barabara ndio hapo nje. Sio unaweka biashara yako hapo. Sasa unaona unaweka ndani. Sasa anapo umefunga hadi mlango. Mlango tena ni ya chuma. Si usikie hii ni workshop. Si hapo mbele imeandikwa hapo. Hizi maembe zako tatu hatutaki. Uko na watoto? Of course niko na watoto. Sasa wanaprovide. Hii imekulwa, hii mtoto chakula. So hii ni ya kuonja. Hii ni ya kuonja hii. Kuguza ni free na kuonja sio nini. Sasa mnanifanya kwa busy biashara. Niko na gharama mingi kwa nyumba bado mna. Mtu amekuja akakupa hapa maembe. Wewe umeingia hapa. Unaona maembe. Sasa wewe ni wapi? Tulia. Sasa nataka kama mazoezi yanaende kaza. Toto tulia kuja. Welcome kuja. Sukae chini tuongee kapi kasta sasa. Sasa mchepi hapo. Yule nilikuwa nakutapa advice. Unakula maembe yangu. Kulia, ina kuonja. Sasa hii nimekula sasa itanisaidia nini? Maembe yangu nakula. Hii ni kukupea advice. Usiweke biashara ndani ya nyumba. Hii ni business room. Nimekodesha. Pesa ngapi? Pesa ngapi? 1500. Enda huko barabara, utakopesha. Uta nini nyumba. Unakaa tu kana unauza. Unaona kana fananga ndo magaso hii nimeweka hapa. Hii room huwa nauzia ngama nguo. Gozile aku ana soka manguo siku ya manguo. So nikaamua vina tu kupenda kuja kwa manguo hapa. Wanaweza andika mambo yao. Wewe sawa, wewe watu wa Uganda bana.
Unajua mtu kuuzana tu na malizi na masahabi. Lakini wewe umefikiria ni mimi na nguo. Uko sawa? Uko sawa? Lakini sasa kitu moja umenigoa nayo. Unaweka biashara ndani ya nyumba. Hiyo tu. Niko na kila kitu inaweza. Otherwise tuachane na hiyo. Bila pia naona nasema naweza nimpreachia. Unaweza hizo tuachane nazo. Please tuachane nazo. Nataka kuongea bia bia. Maembe hapa hivi. Sasa unaona hapa? Hii ni tuani, umesikia? Tuani ndio 50 bob. Wewe ukana waje kwa jina mjidanganya najua Sheng. Sheng ni ya Kenya, achi ya Kenya. Sawa sawa. Unaniuzia maembe mbichi. Sasa ona. Imeme imeoza, ni mbichi imeoza. Ni mbichi ya imeoza. Imeoka hii hata kuna kaenda saje kana kusaidia, Mungu saidia. Chukua moja, chukua moja. Kulikuwa mimi nuko kama pesa. Chukua chukua. Kwa nzuri enda. Enda. Ni biashara yako. Na mbona mnani control kwa biashara? So, nilikuwa nakwambia. Nilikuwa nakwambia. Sheng atia watu wa Kenya eh. Sheng ni watu wa Kenya eh. Eh hiyo nyie huko msijui mnaongea Kiswahili. Hiyo ni yenu ndio. So umesema ile ni sasa kama hii. Hii tatu ni 50 bob. Eh? Sasa juu kile nini bilikuwa ka promote hivi naweza kuwa add ya bonus pia. So ile 50 bob. Okay. Ndani kwa baba baba. So mesema hii ni vipi ya? Wote kwa ni kuletea hiyo pesa kesho. Unaona hapa watu wanachora. Unaona hapa? Kuna mtoto mwingine amekuja kopa maembe hapa. Huko ni Kenya. Huko ni Kenya. Ameniambia baba jioni ananikwambia. Jioni ni wa Uganda eh. Huko Kenya watu kukopeshana. Watu saidiana. Sasa umejua Uganda sasa. Unasikia? Unaleta watu kwa kama ndugu na dada eh. Azimio la umoja. Maana mzee siku hizi kampeni na chapwa. Azimio la umoja. Yaani watu wakuje pamoja. Wa Kenya. Wa Kenya ndio Uganda. Tukoe pamoja. Unajua niba ameenda mli. Na pia usiesengene pia napigwa kazi ni kazi. Sema maana kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Siko tu sawa. Azimio la umoja. Unaona mimi unanipea na nakusaidia. Sasa nilikuja Kenya kufanya business. Niliona kama kuna hapa business hapa Kenya inaendelea sana. Hizi naweza kwa kwanza ni kazi kuna chemical. Wewe unaviona hivi? Hizi benye zingine zimeoza. Wada hii. Hii ni moza. Hii ni moza hii. Hii nimeweka huko ndani. Na cheki. Sasa mimi sababu nimeweka. Fanya hivi. Tulia kibiashara. Fanya hivi. Na kuleta pesa kwa chini. Sawa, nakungojea. Usiniangushe. Usiniangushe. Nakungojea jioni. Sasa ngojea nichegea wengine. Pime, ni pime. Haya. Hey. Bana nimepata customer. Sasa mnataka kukupromote. Nilikuwa natoka tu hivi nje tu hivi. Daktari akakasema nataka kukupromote. Ah, weka weka. Ah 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 ah. Huyu yule jamaa huyu ndiye alikukopesha. Huyu ndiye alinikopesha maembe debu. Ah. Unabaki kuniongezea maembe mbili hapo. Nimepatana tutakaa mbona nimepeleka sina do zangu. Sio unabaki kuongeza hapo maembe. Ndio wangu kuna shida. Mungu maembe bwana. Mungu debu. Wewe ni mtoto wake ndiye ameninio. Upata mtoto wangu wapi? Ngoa barabara nikienda nyumbani. Usinidanganye. Nimesema biashara. Ni biashara. Amesema anatuletea pesa. So moja, hii inafaa kuuzwa 50. Hizi sasa inakuwa hata ni 50. Wewe wewe. Hiyo mguu sikabije, hii ni chakula. Hii ni Kenya. This is food. Bro, hii ni Kenya. Tufanya hivi. Huko huko kwa nani kwa nimesha. Naongeza hii plus hizi. Wewe jamaa, jamaa business nyingine kwa. Poa. Sawa. Natengea odo. Na ame promise kukupromote plus manguo nini nini. So hizi maembe ndio na nini yote sawa eh, lakini waje kuweka biashara kwa ndani ya nyumba sawa, na pia usikue bwana tabebwa yote hapa ni Kenya
Ini Kenya, ini Kenya. Ini Kenya. Jika tak aku memfikir. Ay, habari yako bro? Mofidi. Naona kama ma vitu zimeingia. That's why I'm happy like this, eh? Wala hapo. Ukiona kama nimefurahi ni nikuulize. Ndio kuna doa, eh? Unakwanga na wezi huko. Unakwanga na wezi. Cause when you make up my money, talking nazo. What do you mean? Huh? Una mean nini? I mean, eh? Muta meepa na amechukua. Yaani venye ninatoka tu hivi. Hey, Mungu wangu, Mungu wangu. Mama, ni vipi?